Na mimi sitakubali rais aibike hapa nyumbani. Mount Kenya ni backyard ya William Ruto. Nikaambia watu ya Meru amwezi aibisha rais hapa Meru. Na tukategeneza amani, ilikuwa governor wanasosana na MCs. Sasa nasikia tena governor wameanzana na deputy governor. Mimi naenda huko Sunday. Kwa sababu backyard ya president ni hii bonde la ufa na mlima. Hiyo ni pahali ya amani na kutulia. Ndio muweze kuvuna kwa hii serikali. Kwani mtavuna mkiwa na kelele? Let us not go that route.